Hii ni kwa wanawake wote. Imeandikwa na Denis Mpagaze. Mimi ni G the Pro. Dada yangu amka. Shangazi yangu amka. Binti yangu amka. Mrembo wangu amka. Bibi yangu amka. Wenzako walishaamka kitambo. Wako mbali. Wanarusha hadi ndege na wengine wanaendesha nchi, majeshi, wizara, majimbo, mikoa na makanisa. Wanaitwa wafalme na machifu. Wamekuwa gumzo ya mtaa. Wanatikisa hata vilivyogoma kutikisika. Mrembo amka. Warembo wenzako sasa wanahudumia waliowahudumia, maana uwezo wanao. Wamejikomboa kutoka kwenye ule utumwa. Wasiwezi kuishi na mwanaume asiyenihudumia. Kwanza wanaume wenyewe wa kukuhudumia nyakati hizi wako wapi? Amka wangu. Uwezo unao. Unahitaji nia na utashi tu. Hata maharage yaliyotupwa jalalani kwamba yameoza hayafai kwa kitoweo. Mvua iliponyesha yaliota na kuzaa maharage matamu yakaliwa na walioyatupa. Amka mamdogo. Ngonjela za wanawake tukiwezeshwa tunaweza zinakuchelewesha sana. Wenzako hawapo huko tena. Usisubiri kushirikishwa, shiriki. Usisubiri kuwezeshwa, weza. Mbona wenzako wameweza? Wamewezaje? Endelea kujidanganya kwamba wamehongwa. Vitu vingine muwe mnauliza. Dunia hii ni nani atakuhonga maisha? Thubutu. Amka piskali. Binti yangu, umezeeka huna kitu kwa sababu uliambiwa mwanamke ni kiumbe dhaifu na wewe ukaamini hivyo. Hii ni dhambi. Tubu kabla hujafa. Mwanamke si kiumbe dhaifu. Hivi wewe bibi yangu, mwanamke angekuwa kiumbe dhaifu, wanaume wangehonga pakubwa na kula padogo? Kwani hujawahi ona muhongaji mahiri akidumu na shati moja kama bendera ya chama kwa miaka yote na wakati ana kipato cha kubadilisha shati? Unapoambiwa hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke, wewe unaelewa kiraisi. Wanaume wote ni laini kama mkate kwenye chai. Misuli minene, kifua kipana, sauti nzito na ndevu za mwanaume havikufanyi mwanamke kuwa kiumbe dhaifu. Udhaifu na uimara wa mtu katika dunia ya leo haupimwi kwa mabavu. Unapimwa kwa akili, maana dunia inaendeshwa na watu wenye akili tu. Nguvu peleka shamba. Hata Nyerere anakuambia binadamu wote ni sawa. Kama huamini, wapime kwenye mitihani uone. Kuna wanaume watashika mikia na wanawake watashika vichwa. Kwani ni wanawake wangapi wamepata division 1 na wanaume wangapi wamepata division 0? Tafuta kitabu chake cha uhuru wa mwanamke usome. Mpigie butiku Nyerere. Anacho. Humo Nyerere kaongea mengi. Anasema hata utamaduni wa mahari huwafanya wanawake kuwa watumwa kwa wanaume. Labda nikwambie kitu shangazi. Dunia bila mwanamke ilikosa utamu. Adamu ni shahidi. Alitia huruma mpaka Mungu akamtengenezea piskali. Adamu alivyoicheki akafurahi. Kisha akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke. Soma Mwanzo 2 mstari 23. Halafu Adamu alipewa kifaa bila kulipa hata senti 5. Kifaa fresh kipya. Wazungu wanaita unused. Siku hizi bila kulipia upati. Sijui haya mambo ya mahari yameandikwa wapi. Tusije kuwa tunatenda dhambi mjue. Oh, kwamba mahari ni zawadi kwa mzaa chema. Kwa hiyo mama wa mwanaume ni mzaa balaa. Kama mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa nini mmoja atozwe na mwingine atoze? Ndio maana Nyerere anasema, utumwa hawezi kuisha kama wanawake wataendelea kuuzwa kwa jina la mahari. Kwa mtazamo wa Nyerere, mahari ni mapato yatokanayo na mauzo ya binti zetu na ununuzi wa wake zetu. Binti yangu amka, wenzako walishaachana na danganya toto ya mwanamke ni chombo cha starehe. Sasa wanaitwa chombo cha mafanikio. Kila nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa kuna chombo cha mafanikio. Kila nyuma ya mwanaume aliyefilisika kuna chombo cha starehe. Akina mai ni kwambie kitu. Haya mambo ya kujiona vyombo vya starehe ndio vimechangia mwanaume kuwa wake wengi azif anakusanya machupa ya bia. Kwani bia nazo si ni vyombo? Hujasikia wahuni wakisema jamaa kapiga vyombo? Hata fumanizi afumaniwe mwanaume, akifumaniwa mwanamke. So niliwahi kuuliza, kwa nini inakuwa hivyo? Vijana wakaniuliza, eti mwalimu, kati ya funguo unaofungua kila kufuli na kufuli linalofunguliwa na kila funguo, utachagua nini? Nchi hii na vijana wa ovyo kweli. Swali gani hilo sasa wameniuliza? Amke we piskali, ili uwe na uhuru wa kuchagua na kupenda. Sio kila siku we ni kuandaliwa vizuri tu.
Kwa nini wewe usiandae? Kwani wewe ndo kufikishwa tu? Lo, badili giza kuwa nuru. Msichana akimtokea mvulana anayempenda, asiitwe malaya, aitwe mjanja kama mvulana tu. Mvulana akimtokea msichana anayempenda, anaitwa mjanja. Hata faini za fumanizi haziko fair. Yaani mkifumaniwa faini, anakula mwanaume aliyeibiwa mke na sio mwanamke aliyeibiwa mume. Kwani hili mnaliona liko sawa? Amkeni wanawake kulipinga hili. Si mnataka haki sawa? Haki sawa haina maana mpambane kuwa wanaume. Hapana, pambaneni kuwa wanawake zaidi. Ninaposema muwe wanawake zaidi, maana yake fanyeni jambo ili kila mtu atamani kuzaliwa mwanamke. Hata inapotokea wanandoa wamechelewa kupata mtoto, vidole asinyooshwe mwanamke. Kumbe haitoshi kuimba I'm superwoman tu. Onyesheni huo superwoman kwa vitendo.